Kila mtu alipoingia hata kanisani utasikia baba nakushukuru tunamfunga shetani katika jina la Yesu. Kama unamfunga wakati ambapo hakuepo, umetumia silaha ambayo hukujua ni kwa sababu gani umeitumia. Yesu anasema hivi, kwa maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Simeandikwa kwenye Yohana 15 mstari wa 5b. Si ndiye? Yesu anasema maana pasipo mimi. Kwa hiyo controller wa Ukristo, controller wa kukuongoza nini cha kuomba na kwa muda gani ni nani? Ni Yesu Kristo, kwa uwezo wa Roho wake Mtakatifu aliye ndani yako. Na watu wengi wameshindwa kufanya mazoezi hayo. Laiti ungeanza kuelewa vitu hivi na kuwa na nidhamu, maneno yako tayatumia machache, Yesu anajifunua ndani yako, ushindi unatokea. Maana si wewe unayeishi sasa, bali Kristo ndani yako. Isaya 62 mstari wa 10 inaeleza ni vita vya kiroho. Kama umefika tuanze hapo, sema amina. Anasema piteni katika malango, itengenezeni njia ya watu. Tutieni barabara, toeni mawe yake. Tuwekeni bendera kwa ajili ya kabila za watu. Haya ni maombi. Waombaji wanaelewa vitu hivi. Anaposema piteni katika malango, ni ruhusa. Ni nini ndugu zangu? Ni ruhusa. Andiko hili liko miaka 2000 iliyopita tangu Biblia imeandikwa. Lakini kama unalisoma saa ambayo Mungu hajakuruhusu juu ya vita, ndio maana unaona watu wengi kwenye ulimwengu wa roho wamebarikiwa kwenye ulimwengu wa roho. Sawa sawa na Efeso 1 mstari wa 3. Lakini kwenye ulimwengu wa damu na nyama kuna vitu vinavizuia sana, hawaoni matokeo. Kwa nini? Hawajui kufanya vita vya kiroho kwa wakati. Piteni katika nini ndugu zangu? Katika malango. Itengenezeni njia ya watu. Haya ni maombi. Tutieni barabara. Anaposema tutieni barabara, maana yake tengenezeni barabara. Tuwekeni kwenye nafasi, tuwekeni kwenye njia. Tunaenda sawa? Anaposema toeni mawe yake, kwenye ulimwengu wa roho mawe ni vizuizi. Ni nini ndugu zangu? Ni vizuizi vinavyoweza kuzuia. Anaposema tokeni bendera kwa ajili ya kabila za watu. Bendera maana yake ni ushindi. Siku za nyuma tulipojifunza kidogo, nikakwambia kuna watu wanaweza kufanya vita vya kiroho hata wasikii sauti ya Mungu, lakini wanaomba msukumo kuongozi wa Mungu. Mwisho anaona kwenye maono yake, ama amelala ama saa hiyo anaomba, Mungu anaamua kujifunua, anamuonyesha bendera iko inapepea mahali. Hutasikia sauti, maana yake hiyo ni ishara ya Mungu kwamba ushindi tayari umetokea. Usiendelee kuomba tena mwanangu. Au unaona ulikuwa unapita kwenye pori ambao huoni njia, ni kama mtu ambaye amepigwa bumbuazi, haoni njia. Ama uko nyikani, hauoni njia. Au unapita kwenye matope yanataka kukuzamisha na ni machafu, hauoni utavuka saa ngapi. Lakini kadri unavyoomba kwa uongozi wa Mungu na kusikia msukumo ndani, mwisho unakuja ujikuta kama ilikuwa ni pori, ghafla umetokea kwenye njia iliyonyooka. Unaona umekanyaga kwenye njia, umetoka kwenye ile pori, unaanza kwenda. Lugha ya kiroho unaambiwa tayari umeshika laini, hakuna sababu tena ya kupoteza hiyo njia yako. Njia yako imeshapatikana. Umenielewa kitu nasema? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.